Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza. Fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773 277 444. Swali zuri limekuja kwa wakati wake hasa. Ni kwamba unajua kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama watu wangelikuwa wapewa kwa yale madai yao na mahakimu, basi kungeangamia mali na kungeangamia nafsi. Lau kila anachodai mtu akienda mahakamani apewa, basi kungeangamia mali, kwa sababu mtu atakwenda kudai kitu si chake, ambaye basi chako hichi. Unaona, au huyu kaniulilia mtu wangu na wewe naye uliwe, muue. Unaona, ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam alal mudda'i albayyina wal yaminu ala man ankara. Sahih, mwenye kudai ndo atoe dalili na ushahidi. Sasa swala la kusema kwamba answari au mashaikh wa answari wamekufurisha maibadhi na kila wanaoshirikiana nao, nataka dalili. Sahih, na dalili ima maandishi au matamko, na matamko ima kwa njia ya kuhifadhiwa kwa njia ya mitandao au kwa njia ya kaseti au kwa njia ya vitu kama hivi. Sahihi. Lakini ukitoa madai bila dalili, ndio dalili ya kwamba wewe ni mtu muongo, kadhabu, unatengeneza kampeni. Sasa haki haipatikani kwa njia namna hiyo. Haki yenyewe inajitosheleza. Sahihi. Kadri utakavyoipindisha inabaki hivyo hivyo. Mimi binafsi kama kiongozi wa taasisi sijawahi kutamka, nimezungumza habari ya maibadhi miaka mingi iliyopita katika msikiti wa Barabara Sita. Na nimesema kwenye darasa kwamba bwana, sisi hatumkufurishi ibadhi. Pamoja na kwamba hawa ni katika mapote ambayo yanaitwa ni ya bid'a. Tayyib. Hasa kwa upande wa akaidi zao, itikadi zao ni potovu. Zinakwenda kinyume na itikadi za Ahlusunna wal Jamaa ambazo zimebebwa na dalili ya Qur'an na Sunna. Sahihi. Wamekanusha wao kumwangalia Mwenyezi Mungu huko peponi kwa waumini. Wakati Mwenyezi Mungu anasema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Tayyib. Hakika siku hiyo nyuso zitapata furaha kwa kumwangalia Mola wao. Sahihi. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtakuja kumuona Mola wenu kama mnavyoona mwezi wa siku ya mbala mwezi. Na wala hamtogombana juu ya hilo. Hadithi sahihi zimepokewa na Imam Bukhari. Sahihi. Unaona? Au mfano nakataa maombezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu waliokufa wamefanya madhambi makubwa lakini wana tauhidi yao hawakuwahi kutubia. Sisi Ahlusunna tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea watu hawa, na wengine hata walioandikiwa kuingia motoni watakuja kutolewa. Sahih. Kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na rehema yake Mola. Sahihi. Unaona? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi sahihi nayo, shafaati li ahli al-kabari min ummati. Maombezi yangu yatawafikia watu waliofanya madhambi makubwa katika umati wangu. Ndio. Na mengi ambayo wanayakanusha wao. Kwa mfano Qur'ani, wanasema hii Qur'ani sio maneno ya Mungu, ni kitu kilichoumbwa. Wakati aya za Qur'ani ziko wazi kubainisha kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana. Sasa kwa hali hii wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa wamewahesabu hawa kwamba ni watu wa bid'a, tena bid'a zenye kukufurisha. Sahihi. Yale maitikadi ambayo mabovu waliyobeba watu wa itikadi nyingine, mashia, sijui watu wa madhehebu mengine, Mu'tazila, ni wameyabeba wao. Sahihi. Lakini pamoja na hayo, Waislamu hawako rahisi katika Ahlusunna kufurisha watu. Hawako rahisi. Ndio. Wanawahesabu hawa ni ahlu ta'wil. Lakini wameenda kinyume. Kwa hiyo mimi sijatamka wala sidhani kuna mwanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa aliyesema kwamba maibadhi makafiri. Na eti kila anayeambatana naye ni kafiri. Kwa sababu tumemsikia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam asema sisi tumemkufurisha kishki. Asema. Unaona? Yaani kunatokea kama kampeni za siasa. Kujenga jenga chuki, kuficha yale mambo ambayo ya ukweli. Sahihi. Kwa sababu sisi Ahlusunna wal Jamaa haturuhusiwi kushirikiana na watu wa bid'a katika kufanya da'wa. Sahihi.
kuna fatawa nyingi ya Al-Akhnasur unazijua zinazungumzia hivyo, kwa sababu ukifanya nao dawa unawapa watu picha wa kawaida, watu wa kawaida kwamba hawa ni watu wa wazuri. Wakati sivyo, si Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tupambane na bid'a na watu wa bid'a. Sahihi. Kwa hoja, bali na yeye amekuwa mkali katika mazungumzo yake. Sahihi. Wakati anawazungumzia kutakuja kuwepo watu hawa makhawariji, alisema mimi nikiwadiriki katika uhai wangu, la aktulannahum katla adin. Nitakuja kuwaua kama vile walivyouliwa watu wa Adi na Thamud. Sahihi. Kuonyesha kwamba katika Ahlu Sunna wal Jamaa bid'a hazitakiwi zinyamazwe. Lazima zungumzwe. Sahihi. Na mtu akionyesha inadi akizungumza hadharani lazima aambiwe, abainishwe hadharani. Kwa hiyo Sheikh, si kweli haya maneno ambayo yanazungumzwa, mimi nayakanusha na nishawahi kuyakanusha siku nyingi. Lakini ahlul bid'a wakifanya mchezo nao waingizwa motoni. Kwa nini? Hadithi ya Mtume, iyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nari. Tayyib. Unaona? Ndio. Ole wenu na mambo ya uzushi. Kila uzushi ni upotovu na kila upotovu utaingia motoni. Unaona? Kwa hiyo si kweli Sheikh, kwa haya maneno unasema tunayakanusha. Ni maneno ambayo ni ya propaganda zaidi kuliko hakika. Na maskini watu wengi Waislamu hawajui, wajengwa na mapenzi na mtu akishakuwa yeye ni msemaji ajulikana na nini, basi wanamkumbatia tu kabisa. Ukienda ukizungumza kubainisha makosa, basi wewe unaonekana kafiri. Wewe Nasoro umetukanwa mara ngapi? Kafiri, mshenzi na matusi ya nguni. Nyie ndio mwafarikisha watu na nini? Watasimu bihablillahi. Sasa uwezi kukusanya. Mtume mwenyewe amebainisha kwamba haiwezekani watu kuunganishwa wote. Sahihi. Kuna kundi ambalo Mtume alitabiria ndio kundi okovu hilo. Sahih. Wasataftariku ummati ila 73 firqa kulluhum fi an-nar illa wahida. Tayyib. Watakuja kugawanyika umati wangu huu makundi 73 yote yataingia motoni ila moja. Akaulizwa, ya Rasulullah, ni lipi hilo? Kawapa jibu la mkato kama ndio vigezo kutaka kujua wewe ni mtu wa peponi au motoni. Alladhina mithlu ma ana alayhi al-yawma ashabi. Ni wale ambao watakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba zangu. Sahihi. Sasa wewe ukitaka kujua watu wa motoni na peponi, angalie Mtume itikadi yake. Miamala yake ilikuwa vipi? Ndio utajijua wewe uko wapi. Sahihi. Mtume mfano hata miamala ya dhahiri. Mtume ilikuwa kazi yake kuweka ndevu saa zote. Wewe wafyeka kama balbu. Mtume alikuwa nguo yake ya chini ilikuwa nisfu saki. Wewe waburuza umegeuka kama nispa wafyagia. Ndio. Unaona? Kwa hiyo Uislamu umeweka wazi kila kitu. Hakuna umoja wa kweli huu ambao unaozungumza. Huu umoja ni feki. Sahihi. Huwezi kukusanya mtu ambaye anamtukana kubwa masahaba Saidina Uthman radhiyallahu anhu anamtia motoni alafu saa wewe ndugu yangu, wewe Nasr mwenyewe ukitukaniwa babako utamweka huyo mtu nyumbani uli naye pamoja? Yaani mambo kinyume na akili ya mwanadamu. Kabisa kabisa. Nafikiri tumemjibu la kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio Sun FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdulrahim Barahiani. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya Ehsani TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah. Tukhruja min dunya al-wara.